OK Media HD. Don't forget subscribe. Sasa fresh mwanangu ishi nayo tu mwanangu. Sababu njanja zangu na shida zangu mwanangu. Baridi mwanangu ishi nayo. Fresh. Baridi. Hamna majanga. Wewe ni amini hiyo uhakika mshikaji wangu. Ni pesa na kupa. Labda cha kukusaidia. Nena katafute hela. Ukipata hela ndio nitafuki. Tumeenda kangapi? Almost kama dakika 45. Sawa, nakusubiri hapo hapo. Hey, what? Kauja. Ndio. Alama ni yule makubwa. Alafu ni mweusi. Na maneno ya kukabia ni kisima cha nyoka. Baba, baba, geto una maziwa? Maziwa unayo geto? Yeah, yes. Fresh na mgani. Kwa lugha nyingine unaweza kusema popota ama masusu. Wewe unataka yapi? Hayo masusu. OK Media HD. Don't forget subscribe.